pasi ndefu kumtafuta Yakuba Sonyi. Ameficha mali ile Yakuba. Anaokea TK Master, amempindua mtu, anaweka ndani kule goalkeeper msiopotoka. Aruna Nyozima! Baba mzazi, baba mzazi Aruna. Aruna baba mzazi. Mzaliwa wa Kisenyi. Mtaa wa Majengo. Anaambia male embe. Wananchi wanaripuka hapa. Bunduki imeshakokiwa risasi na imepiga mili. Kwa mpira. Kipaji marahaba Al-Habib. TK Master. Alimpindua wa wa kama chapati. Left striking. Baba mzazi Aruna. Kama uliambiwa hakuna pira biriani, uliambiwa wapi? Ulisikia wapi?